Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi tofauti ya snacks ama vitafunio. Kwa hivyo bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Na pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Video yetu ya kwanza ni katlesi za tuna. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni viazi, karoti, dania, vitunguu, pilipili boga, samaki wa mkebe, kitunguu thomu, limau, mayai, chumvi, garam masala, curry powder pamoja na manjano. Kwa hivyo sasa twende jikoni tuanze kuchemsha viazi. Sasa tutaanza kuchemsha viazi. Unavyoona, nitaweka viazi na nitaviweka chumvi na pia nitaviweka vitunguu. Alafu tutafunika hadi viive kama dakika 2. Kwa hivyo hii samaki huwa ina mafuta ndani. Kwa hivyo nitatoa mafuta kidogo, niweke kwa hii pani kidogo tu. Alafu sasa nitaweka kitunguu thomu, nitaweka na kitunguu maji, yaani kupika kidogo tu kama dakika 1 tu hivi, na kisitaki hivi. Alafu nitaweka sasa karoti na dania, nitaweka nusu nitaweka kwa viazi, na hii pilipili boga pia nitaiweka. Alafu nitaweka na chumvi kidogo. Alafu tutaweka samaki. Na samaki wangu ni mikebe 2, lakini pia zatumia mkebe mmoja kulingana ile size utakayotaka. Alafu nitaweka curry powder kidogo na manjano kidogo na garam masala. Nita kidogo, alafu nitaweka na limau. Alafu sasa hapa nitaipua. Okay, viazi vyetu vimeiva na pia niliviweka manjano kidogo, na nitaweka limau kidogo ili tuzidi kupata ladha. Na sasa hapa nimezima stovu. Kwa hivyo sasa taviponda hadi vilainike vizuri sana na viwe vikavu kabisa, kwa sababu vikiwa na maji katlesi zetu wakati tuachoma zitapasuka. Kwa hivyo lazima ni viazi viwe vikavu vizuri sana. Na pia tutaweka dania. Alafu sasa tutaipua sasa. Okay, sasa tunaanza kutengeza. Na hapo utatengeza ile size utakayotaka wewe mwenyewe. Utaka kubwa ama ukitaka ndogo. Kwa hiyo utachukua viazi vako ufanye hivi. Alafu uchukue mchanganyiko wako uweke hapo ndani, kisha uzibe na uhakikishe umeziba vizuri kama hivi. Uhakikishe vimezibika vizuri sana kama hivi. Unaona? Alafu unafanya hivi kwa makini sana, ndio hizi samaki zisitoke nje kama hivi. Kwa hivyo tutafanya hivi zote hadi tumalize kwanza. Okay, nimemaliza zote. Kwa hivyo sasa tutavunja mayai yetu. Tutapiga kama hivi. Alafu sasa tutachocha kwa unga kwanza, alafu tuchoche kwa mayai, alafu ndo tuweke kwa karai. Okay?
Hii inasaidia zisipasuke na pia zishike mayai vizuri. Okay, sasa nimeweka mafuta kwenye stove hapa yapate moto, na kisha mafuta yako yapate moto vizuri, siwe makali sana na pia siwe baridi. Alafu mayai yetu hapo, kwa hivyo unachukua katlesi unachocha kwa mayai hivi, alafu unachoma. Alafu sasa unazipinduza moja dakika 2, alafu tunazitoa. Okay, sasa tunazitoa na tutaendelea hivi hadi tumalize zote. Okay, sasa tumemaliza zote kama mnavyoziona. Kwa hivyo kama umependa mapishi yangu ya siku ya leo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa video yetu ya pili ni kebab za nyama. Tamu sana. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni kima, pilipili mbichi, pilipili za kuponda hizi, binzari nyembamba, curry powder, garam masala, pilipili manga, tangawizi mbichi pamoja na kitunguu thomu, kitunguu maji na dania, olive oil na chumvi. Okay? Sasa tutaweka nyama yetu katika bakuli. Alafu tutaweka mchanganyiko wote, yani vitu vyote tutavimina katika hii bakuli. Okay? Chumvi tutaweka kiasi chako, alafu tutaweka na mafuta kidogo tu. Alafu sasa tutachanganya vizuri. Okay, sasa hapa niko na straw, tutatengeza kebab zetu sasa. Utatengeza ile size unayotaka. Sasa unaona iko sawa. Kwa sababu tunaitoa polepole vizuri. Tunaweka vizuri kwa sahani hivyo. Natengeza nyingine. Ya pili iko tayari. Huwa tunaitoa polepole tu. Okay. Naendelea hadi tumalize zote. Okay? Yetu ndio mwisho hii sasa. Okay, tumemaliza zote. Sasa tutazifunika tuzieke kama muda wa nusu saa hivi. Nusu saa ama hata zaidi ukitaka. Na unaweza tu kuziweka kando hivi, ama kama ukitaka pia unaweza kuziweka kwa friji nusu saa ama dakika 40. Kisha baada ya hapo ukaendelea na process. Okay, sasa ni baada ya nusu saa tunazitoa, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuzipika sasa. Sasa hapa nyangu iko kwa jiko tayari, kwa hivyo nitaweka mafuta kama vijiko 2 tu hivi. Okay? Mafuta yetu yapata moto, kwa hivyo sasa tunaanza kuweka kebab zetu. Nageuza polepole hiyo. Ukisaidia upande mmoja unageuza upande wa pili kama hivi. Alafu sasa tutafunika. Maana na hivi hastaki moto mwingi, unasipika na moto mdogo mdogo kwa vile tujatia mafuta mengi. Ukizigeuza polepole kuziangalia na ukifunika. Tunazigeuza pande nyingine. Sasa haziko mbali na kuiva. Na mafuta ni yale yale, sijaongeza mafuta mengine. Isipokuwa tu ni mvuke wa ufuniko. Okay?
hapa nimeongeza moto ndio zipate kukauka, kwa sababu naona sasa ndani zishaiva. Alafu na hii kufinika pia inasaidia hizi kebab zisiwe kavu. Unaona? Zisiwe kavu ndani. Kwa hiyo kama vifunika tena dakika 3 hivi 5, alafu tutoe. Okay? Kebab zetu ziko tayari. Sasa nitazima jiko. Alafu sasa hapa niko na kaa langu la moto. Nitaliweka hapa hivi katika hii foil. Alafu nitaweka na mafuta hivyo, alafu nitafunika kwa muda wa dakika 2 tangu moshi uishe. Okay? Kebab zetu zipo tayari, na ziandaa kwenye sahani kama hivi, na harufu yake wow ni nzuri sana, yani na utamu pia usimwambie mtu. Na hapa niko na sosi yangu hivi nimeitengeza. Natumai mapishi yangu haya mumeyapenda na pia mutayajaribu. Video yetu ya 3 ni sambusa za nyama. Vifaa tutakavyotumia kutengeza sambusa zetu ni nyama kima hapa, kitunguu maji, dania, pilipili mbichi, binzari nyembamba. Hapa nitatumia kijiko kimoja cha chai, alafu garam masala nusu kijiko cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, alafu nitatumia mafuta ya kupikia vijiko 2, na chumvi na maji nitatumia. So katika hii nyama nitachanganya hizi spices zote hapa. Nitaweka na chumvi ile kiasi unayotumia, alafu nitaweka na mafuta, alafu nitaweka na maji kidogo ili yapate nyama ipate kuiva yani. So nitaenda jikoni kuibandika. Okay, nitakuandika jikoni kwanza hadi ive. Maji nitaongeza yote ndio kisha nipike kama dakika 10 hivi viungo vipate kuiva. Sasa nyama yetu imekauka maji yote vizuri, kwa hivyo tutaweka kitunguu maji na dania ama kwa jina lingine kotimiri, na tupike kwa dakika 1 tu, kwa sababu hatutaki viive. Baada ya hapo tutavimimina katika bakuli yetu, tuviache vipoe na tuende tukaandae gundi la sambusa zetu. Okay, sasa natengeza nini? Natengeza hii gundi la kufungia manda. Unga ngano hapa nimeweka na maji peke yake ndio tunahitaji kutengeza gundi letu. Naona sasa imekuwa sawa sawa. Uzito huu ndio tunaotaka. Sasa manda zetu ndizo hizi hapa nimezifunika ili zisiingie upepo. Sasa nitaanza kuroll sambusa zetu. Naona nitaanza hichi kipembe hapa hivi kukunja hivi, alafu nitakuja hichi kipembe kingine hapa nikunje hivi, alafu nitaileta hivi ndio niingize nini? Niingize nyama sasa. Nitakisha nyama imeingia hadi huku chini vizuri. Alafu sasa hapa naishi kipembe hapa hichi, na kisha umekunja vizuri tena, umeleta tena vizuri hivi tena, naizungusha tena hadi hapa. Alafu unaweka nini? Unaweka gundi. Na mimi napenda manda zangu ziwe nyembamba, zisiwe nono. Huwa napenda manda nyembamba. Kifika hapa naeleza vizuri hivi. Sambusa zetu imekuwa nzuri. So nitaendelea hivi hadi nimalize. Sasa mafuta yetu ndio haya, hayajapata moto sana, kwa hivyo nitaanza kuweka sambusa mafuta ili yasiwe moto sana, ndio sambusa zako zitakuwa nzuri. Sasa utaendelea kuchoma sambusa zako kama hivi, uzipenduze polepole hadi upate ile rangi itakayokupendeza.
Kwa hivyo tutaendelea kuchoma zote hadi tumalize. Na hapa ndio utakuwa mwisho wa video yangu hii. Natumai mtaipenda sana. Sambusa zetu hizi ni tamu kabisa. Natumai mtajaribu. Video yetu ya 4 ni kebab za kukaranga na za kuoka. Okay, vifaa tutakavyotumia kutengeneza katlesi zetu ni viazi viwili vikubwa. Samaki hapa natumia samaki wa kipande anaitwa Solomon. Hapa nitatumia tangawizi mbichi na kitunguu saumu. Alafu niko na binzari, niko na manjano, na niko na garam masala, na niko na dania, kitunguu maji, masala na pilipili manga pamoja na paprika, alafu na limau na chenga za mkate. So nitachemsha hizi viazi hadi viive. Alafu na pia nitachemsha huyu samaki. Nitamtia samaki hapa na hizi viungo vyote nitachanganya pamoja. Nitaweka na limau. Alafu nitaweka na chumvi na pia nitaweka na mafuta kama vijiko viwili vikubwa hivi. So nitaenda kumchemsha na maji pia nitaweka ili hivi viungo vipate kuiva. So nitaenda kumpika huu samaki hadi aive. Pika huu samaki hadi aive, alafu na pia tutabandika nini? Viazi vyetu. Nitavitia chumvi. Nitavipika kwa hadi viive. Okay, viazi vyetu nimechemsha hadi vikaiva na vikakauka maji kabisa. Sasa nalifanya nini? Navisaga hapa hadi vilainike. So, ziko tayari. Sasa nitaziweka kando nisage samaki. Na samaki wetu hapa yameiva vizuri hadi kakauka. Sasa nitatoa mifupa na hizi ngozi. Okay, so nimetoa miba yote, imeisha. Kwa hivyo sasa nitachanganya viazi hapa ndani. Nitatia na dania na kitunguu maji na pilipili. Lakini pilipili kama unapenda, kama upendi pilipili sio lazima. So umechanganyika vizuri, na kama ukitaka kuongeza spices zaidi waweza kuongeza, lakini naona zangu ziko sawa. Sasa hapa utaweza kutengeneza shape unayotaka wewe mwenyewe. Sasa mimi shape yangu nitatengeneza shape ya hivi, ndio napenda mimi kwa kababu. Okay, nimemaliza. Sasa tunaenda jikoni kwenda kuzichoma. Okay, so hizi za kutumia mkate mimi nitaenda kuzibake kwa oven. Alafu hizi za kwenda za mayai nitaenda kufry. Nitapiga hili yai, alafu hizi nenda kuzifry. Sasa utaweka mafuta katika karai yapate moto, na usichome na moto mwingi, moto wako uwe moto wa katikati. Alafu utazichoma kwa ile rangi mwenyewe itakayo kupendeza. Alafu tutazitoa tuziandae. Okay, hizi ndo zile kebab nimebake. Hizi nimebake kwa oven. Okay, kebab zetu ndio hizi hapa ama katlesi, na hapa niko na sosi yangu ambayo nimeitengeza na cucumber na thom na tangawizi mbichi. Natumai mtapendelea mapishi yangu haya siku ya leo na pia mtayajaribu. Hapa ni utamu wa hali ya juu. Video yetu ya mwisho ni spring rolls za kuku na kamba. Mahitaji yetu ya kwanza ni kuku hapa. Kuku wako mkate vipande vidogo vidogo kama hivi vyangu unavyoona hapa. Alafu na kamba wako uwe umewasafisha, umewatoa vichwa na mikia. Alafu pia utawakata vipande vidogo vidogo, yani visiwe vidogo sana, kama unakata katikati tu, ziwe kama piece mbili peke yake. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutaweka spices, okay? Sasa tutaweka hawa kamba katika bakuli yake ndio tuweze kuweka spices. Na hawa kuku nao pia vile vile tutaweka kando katika bakuli yake tofauti ndio tuweze kuweka spices. Nitaweka chumvi. Nitaweka pilipili manga.
tutaweka soy sauce. Na pia tutaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kama kawaida yani. Kiungo hichi hakikosekani. Na pia tutaweka na garam masala. Na hapa utaweka kulingana na wewe mwenyewe ule wingi utakao taka. Ile vizuri kama hivi. Alafu tunaweka kando. Tunachukua kuku naye vile vile. Tutamweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Tutamweka pilipili manga, chumvi, na pia tutamweka soy sauce na garam masala. Koroga vizuri kama hivyo. Alafu pia tunamweka kando. Kwa hivyo tutawaloweka kama muda wa nusu saa kabla hatujaenda kuwakaranga. Okay? Alafu na hapa niko na vitunguu nilivyokatakata kama mnavyoviona kiurefu vizuri, na karoti zangu pia nimezikatakata kiurefu, na pilipili boga nimezikatakata kiurefu, wengine wanaziita pilipili hoho. Alafu na cabbage yetu hapa kama mnavyoiona nimekatakata vizuri pia. Mafuta ya kupikia utatumia tu mafuta aina yoyote. Alafu mimi napenda pilipili, nitatumia pia pilipili. Kwa hivyo sasa tuelekeni jikoni tuanze mapishi yetu. Sasa utaweka pani yako katika jiko kama hivi ama kikaango chako. Uweke mafuta yashike moto vizuri, alafu sasa uanze kukaranga nyama yako ya kuku, na uhakikishe unaikaranga vizuri iwe imekauka. Na pia nilisahau kuambia kuku ni vizuri uwe umemkausha maji. Ndio itakuwa rahisi sana kukauka kwa haraka. Kuku wetu hapa ameiva vizuri kabisa na amekauka na rangi yake ya kupendeza. Kwa hivyo sasa tutamtoa ili tuweze kukaranga kamba sasa. Na kamba hawa wakati unawakaranga usiwakarange sana. Wakarange kama dakika 10-15, usizidishe hapo. Ukizidisha hapo watakuwa wagumu sana. Ndio maana mimi nikawatenganisha kamba kando na kuku kando ili nisiweze kukaranga kamba kwa muda mrefu. Okay? Baada ya kumaliza kukaranga kamba wetu, mafuta hayo ndio tutakayoyatumia kukaranga vitunguu, kukaranga hizo mboga zetu. Kwa hivyo tutakaranga, na ukiona mafuta ni kidogo unaweza kuongeza. Sasa tunaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi. Tutaipika kama dakika 1 hivi ama 2. Alafu tunaweka karoti zetu hapo. Tutazipika kwa muda wa dakika 1 kabla tujaweka pilipili hoho ama pilipili boga kwa jina lingine. Sasa tutaweka curry powder, na pia itategemea ule wingi mwenyewe utakaotaka. Alafu tutaweka na manjano. Pia itategemea wewe mwenyewe vile utakavyotaka. Na kama una spices zako zingine unataka kuweka, pia unaweza kuweka spices aina yoyote vile. Inategemea na wewe mwenyewe. Kwa hivyo tutapika hapo kwa muda wa dakika 1 kabla tujaweka vitu zingine. Sasa tunaweka pilipili boga na cabbage. Na hakikisha hizi unaviweka visiive sana. Unaona, hatutaki viive, tunataka vitafunike yani. Unaona, viwe gwaru kitafuna hivi. Kwa hivyo hakikisha haujavipika sana. Okay? Sasa tutafunika kwa muda wa dakika 2 peke yake, alafu tufungue. Sasa hapa tumefungua na tutaweka nini? Tutaweka soy sauce na pia tutaweka limau. Soy sauce na limau zikiambatana huwa ziko na ladha nzuri kabisa. Natumai yani mtapenda sana mkijaribu hii recipe. Hiyo ladha ninawaambia iko hapo, mtaipenda tu sana yani. Sasa tutaweka wale kuku pamoja na wale kamba, alafu tutakoroga vizuri sana viweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Alafu baada ya hapo sasa tutafinika kwa muda wa dakika 2 peke yake, kwa sababu hatutaki vive sana, tunataka viwe gwaru hivi. Alafu tuepue, okay?
Okay, sasa hii ndo nyama yetu hapo hivyo. Na hizi ndio rapa nitakazotumia. Ziko hivi, lakini ziko aina nyingi tu. Inategemea na mwenyewe ile utakaopenda kuchagua ama utengeze mwenyewe. Sasa mimi nitatumia hizi. Tuweka vizuri na tambara kama hivyo, zisiingie upepo. Utatoa moja. Utaweka kama hivyo. Alafu hapa niko na gundi, tayari nimetengeza gundi yangu kama hivyo. Alafu sasa tunafunga. Tuleta hivyo. Uingize kama hivyo. Na hii side nyingine uingize kama hivyo. Alafu sasa unazungusha hivyo. Unaenda unazungusha kama hivyo. Alafu sasa tunachukua gundi. Tunaweka kama hivyo. Sasa nataka niwaoneshe vile itakavyokuwa hii ya mwisho. Hii ya mwisho nataka niifunge na rapa mbili niwaoneshe. Kwa sababu kuna rapa zingine huwa ziko laini sana ama zinakatika katika, usishindwe utafanya nini. Utafunga ya kwanza, alafu utachukua ya pili, utafunga nayo juu yake vizuri. Na pia hizi huwa zinategemea, kuna zingine utapata ni nzuri na zingine utapata huwa sio nzuri, ukizichoma haziwi crunchy, zinakuwa laini. Hasa itategemea na wewe mwenyewe ni gani umechagua. Lakini hii ni nzuri sana, maana ukichoma nayo hizi spring rolls zako zinatokea crunchy vizuri kabisa. Utaipenda yani kabisa vile zitakavyotokea. Sasa nimemaliza kufunga zote vizuri kama mnavyoziona. Kwa hivyo tuelekeeni jikoni tuende kuchoma sasa. Katika kikaango chako kama hivi utaweka mafuta ya wastani. Alafu utasubiri yapate moto. Yasipate moto sana, kwa sababu ikipata moto sana zitafanya harara juu. Alafu utaziweka kama hivi unavyoona. Alafu utaendelea kuzipika na kuendelea kuzigeuza kila upande hadi zifanye ile rangi utakayopenda ama rangi itakayokupendeza. Okay? Kama mnavyojua hizi huwa hazichukui muda mrefu kuiva, sababu ni kama tu vile sambusa. Unaona? Ni tu unapika ukizigeuza, ukiendelea na kuzigeuza hadi zipate rangi nzuri, kwa sababu vile vya ndani vote vimeshaiva. Nitafuta tu ziive juu tupate rangi nzuri ya kupendeza. Na kama utapenda ziwe nyeupe pia ni sawa, lakini vizuri ziive vizuri, ziwe golden brown kama hivi hapa. Sasa hapa zimekuwa tayari, tunazitoa. Na zimetokea vizuri sana, hakuna hata moja iliyopasuka. Kama nilivyosema, ukiona rapa yako sio nzuri, tumia rapa mbili kufungia ndio zifungike vizuri. Okay? Sasa tunaendelea kuchoma zingine hadi tumalize. Na wakati umetoa za kwanza, kabla uweke za pili, hakikisha mafuta yako umeepua kwanza, yakapoa kidogo ndo uendelee kuweka zingine. Ukiweka vile vile bado mafuta yako moto sana, bado zitafanya harara. Okay, hizi ndo spring rolls zetu, zimetokelezea vizuri kabisa. Na ladha yake ni nzuri pia. Natumai mtazipenda kabisa. Alafu mimi hapa nitazitolea kwa ketchup, lakini pia unaweza kuzitolea kwa chutney, ukwaju ama pilipili ya aina yoyote vile. Natumai mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja chini baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Pia usisahau kunifuata katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia
Tajiri.